ni cha watoto wadogo, halafu wanawake wa aina yako huko wana watoto 4 au 5. Eti sasa hivi una ndoto wewe? Ndoto gani sasa hiyo? Mama akamtaka afute safari ya kwenda Paris mazee. Noma sana hii. Mama akampigia Chika na Cheka kishenzi yani. Akasema yeye ni mama yake Monica. Anamjua vizuri sana. Sababu ya kusafiri kwenda Paris anajua ni wivu alionao kwa Chika tu. Sasa wakati Bobo anauza bidhaa zake hapa, kuna gari kapaki hapa dukani na nini, akashuka Sharon mazee. Mamba akapaniki kishenzi unaambiwa. Ikabidi amuulize, "Yule mwanaume ni nani?" "Rafiki yangu tu." "Yupi?" "Wewe ni kiziwe?" "Nimesema ni rafiki yangu. Hebu niache huko." Bobo akapaniki hapa. Pale pale kikaamshwa mazee. Ikabidi watu waingilie kati sasa. Hali ya Sharon ikabadilika pale pale. Sasa hospitali wakaambiwa kuwa kutokana na hali ya Sharon anapaswa afanyiwe upasuaji, maana muda wa kujifungua umefika na gharama za upasuaji ni kama $600 hivi. Na wakichelewa tu kulipia wanaweza kumpoteza mtoto pamoja na mama. Bobo akaomba sana Monica msaidia kulipia hili deni na nini, maana hataki kumpoteza mke wake na mwanae. Monica akasema atalipia gharama zote hapa. Baada ya muda daktari akaleta majibu. Kabla daktari hajasema, Bobo akazimia. Acha waanze kumpepea hapa. Daktari akasema mke wake amejifungua mtoto wa kike. Halafu yeye anazimia tena. Bobo akashtuka. Basi pongezi zikawa nyingi mno pale mazee na nini. Mwana alifurahi kinomo unaambiwa. Akamshukuru sana Monica kwa msaada wake hapa. Monica ikabidi aende kumpa taarifa mzee wake unaambiwa, maana amelazwa kwenye hospitali hii. Lakini bahati mbaya alipoingia wodini tu akakuta mzee wake ameshakata kauli kitambo tu. Hey! Monica aliumia kishenzi unaambiwa. Akalia kama mtoto mdogo mazee. Baba yake mwendo ameumaliza hapa. Inaumiza sana hii Kabla mazishi ya mzee wake, Monica akaambiwa amepata scholarship. Alishukuru kishenzi unaambiwa. Lakini akaambiwa kuwa ataenda Paris ndani ya wiki 6 zijazo. Sasa huu ni mtihani mzito sana kwa Monica, maana mzee wake amefariki na bado hajafanya mazishi, kwa hiyo ni ngumu sana kuondoka ndani ya huo muda. Kamsi akamtaka aende Paris maana amepambana sana lakini nahitaji kumpumzisha baba yangu. Baada ya siku kupita, Monica akaleta taarifa kuwa wanatakiwa kutoa milioni 2 kwa ajili ya mazishi ya mzee wao na wote wanapaswa kuchangia hapa. Mama akawa amejitoa kwenye huu mchango. Akasema hana pesa. Bobo naye akasema ameanzisha biashara yake hivi karibuni na anapambana kumlisha mtoto wake hapa, kwa hiyo hana pesa pia. Vipi Chika? Chika na mume wake wamesema hawana pesa, wote wana matatizo. Pasco ana tatizo la moyo, pesa yao yote inaenda huko. Amesema hana kwa sasa, kwa hiyo tunamzikaje mzee? Sharon akaondoka kwanza, maana mada haimuhusu hii. Bobo akasema, dada Monica, unaweza kufanya hivyo, hauna majukumu kama sisi na biashara yako inaenda vizuri tu. Genge. Wakati wanazungumza, Sharon akarudi kwenye siti yake. Sina majukumu kwa sababu sina mme, si ndio? Monica umeanza. Shida nini? Masuala ya mme nani kayaleta hapa? Una majukumu gani wewe? Tukiongea nini kitatokea? Ulibeba mabegi yako hapo kakimbia. Uliniachia familia. Una majukumu gani sasa? Haujui kama wewe ni uzao wa kwanza Tukisema tutapata shida gani? Wewe ni uzao wa kwanza. Unapaswa kumzika baba yako, utaki ustaki. Monica akakumbuka mzee wake alimwambia kuwa aangalie maisha yake na apambanie ndoto zake. Monica akasema, nililipa dialysis ya mzee kila wiki $60. Nililipa gharama zote za matibabu, nikalipa gharama za mochwari, nikaupeleka mwili wake kijijini kwa sababu mlikataa tu kufanya yote hayo. Mnakaa bila kufanya kitu kwa sababu Monica atakuja kufanya. Hapana, mmenisikia? Nimesema hapana, sitafanya. Nyie watu hamna shukurani. Monica nyamaza, watu wakikusikia huko nje wanaweza kuhisi pengine umeijenga hii nyumba. Sharon akala kofi, Monica naye akala kofi. Hey, ni makofi tu hapa. Monica akakumbuka siku aliyokuja Bobo anaomba msaada pana nini, alivyompa pesa bure kisha kamlipia bili hospitali, leo kampiga kofi. Noma sana Monica likiamsha kishenzi unaambiwa. Akasema hata mzika baba yake, kisha akawa amesepa. Hey, hakuna aliyekuwa naamini hata kidogo. Kesho yake asubuhi Bobo alipofika dukani akakuta bango limeandikwa kuwa duka linapangishwa. Alipoulizia kwa majirani akaambiwa dada yake amehama kitambo tu, sasa vitu vyake itakuwaje? Upande wa pili Kuchika akampigia simu mama yake. Kabla hajaongea chochote, mama akamfikishia taarifa za Monica. Dada yako Monica kafungua mdomo wake kwa mamlaka yote kabisa. Akasema ataleta pesa yote kwa ajili ya mazishi ya baba yake. Monica kabadilika. Monica wa sasa ni shetani Chika. Sijawahi kuiona ile hasira kwa Monica tangu azaliwe. Sijui amepatwa na nini Chika akasema Pasco amefariki. Mama akapiga kunga kishenzi unaambiwa. Mama anawaza pesa atakuwa anapewa na nani tena? Kama mtu aliyekuwa anampa pesa amefariki. Mama alilia kishenzi unaambiwa. Baada ya miaka 2 kupita, bibi amekuwa mkubwa sasa, Chika naye amerudi nchini. Muda wote bibi alikuwa analewa tu. Maisha yamebadilika kabisa kwake baada ya kifo cha Pasco. Yaani kwa sasa Chika anakunywa pombe asubuhi hadi jioni. Noma sana Sharon kwa sasa hana muda wa kukaa nyumbani kabisa. Hapa ndo anarudi nyumbani baada ya siku 2 kupita na nini. Mama analalamika kaachiwa mtoto hapa. Noma sana Sharon anasema anafanya hivi kwa sababu ndani hakuna chakula. Hataki kabisa afie hapa ndani. Noma sana Bobo baada ya kupiganisha sana leo akarudi na 3000. Hapa mtoto wale, familia ile, wataishi vipi hapa mazee? Mama alikuwa analalamika tu. Sasa Chika kama kawaida asubuhi na mapema tu anachukua supu yake na anashushia na pombe.
Yani anatumia pesa yake vizuri, unaambiwa. Haya maisha hayapendi kishenzi Bobo. Chika, hakuna chakula ndani, halafu uko hapo unakunywa supu na pombe tu. Unategemea wengine tunakula nini sasa? Njoo unyonye matiti yangu haya hapa, njoo unyonye, yamejaa. Kwani nyie ni watoto? Bobo akasema hata sishangai, ndio maana Mungu alikupa